Doctor. Bila wao kuongea kazi ya wenyewe ni kusambaza umbea wapendi kuna mpenzi mimi na wetosogea hatuwa mbili tatu ni lazima watongea mbi mkafanya hichi mbi mkafanya kile mara hivi mara vile mpenzi chupa kule mbi mkafanya hichi mbi mkafanya kile mara hivi mara vile mpenzi chupa kule wamesema sana sema sana sema sana mpenzi uko hapa, uko hapa wacha, wacha waonge sisi tusonge wacha waonge, sisi tusonge bali binadamu kazaliwa na ongea wacha waonge, sisi tusonge